corona ulilipuka mwaka jana Wuhan nchini China. Viongozi pamoja na wananchi sote tulidhani ni homa ya kawaida. Wanasayansi wakiwa na watafiti waliamua angalau kuisaka tiba yake. Kilicho tushangaza na kutuacha vinywa wazi ni kuwa korona haina tiba. Wele huu lizidi kuenea mpaka ukatangazwa kama janga la ulimwengu. Haukuenea Uchina peke yake, bali hata mataifa mengine yaliathirika. Vifo navyo vilianza kushuhudiwa, hivyo basi watu wote tukashikwa na kiwewe. Madaktari walijaribu wawezavyo, lakini juhudi zao hazikuweza kufua dafu. Hivi majuzi Wakenya tulihuzunika kwa kusikia eti korona hatimaye imewadia. Rais wetu Uhuru wa Kenyatta naye akatupasha kuwa janga limetufika. Alitupa nazo njia za kujikinga na kuwasihi wa Kenya wote wazitilie maanani. Mambo mengi yalisitishwa humu nchini, na pia safari zote za ndege zikakatizwa. Tano na mwezi ni wa Machi, itakuwa kumbukumbu miongoni mwa wanafunzi. Shule zote ikiwemo za msingi, za upili na hata vyuo navyo havikutengwa. Wanafunzi na hasa watainiwa walirudi manyumbani ingawa shingo upande. Lililobaki ni kumsihi Mwenyezi Mungu aturumie angalau atuondolee janga hili. Uoi, uoi, Mola twakuomba tuepushe na janga hili. Uoi, uoi, Mola twakuomba tuepushe na janga hili.